Nitukuze Mungu na nyimbo fulani kidogo. Oh baby manya lorito, tumaka manangi mamo chwele, juto made gala na wege kato honge gimanya lorito. Juto made gala na wege kato honge gimanya lorito. Tuere gimado si kiepe, Makno wang kacheng gikopi, gipini duto maununeno koro gini wani kayeso biro. Gipini maununeno koro gini wani kayeso biro. Engat marie koro kumak jawa, uchi uchunye yeso keteko. Eno kwenoro mamenyo noyo nyaka wachopi nalamo. Eno wot kodoro mamenyo noyo nyaka wachopi nalamo. Wangu nasema asante kwa Jehova Mungu Molo Sikulo ambaye ametengeneza nafasi mondo wa chakwa bedi yetu waanze kukimbia ndio tupatikane kiwanjani asubuhi tena. Ni kimya kwa asubuhi hiyo njema na ruoko yao na ambayo mfalme ametufungulia avinde wete matongo matendo kungu kutoka kiasi chini. Nimesikia maneno makubwa tena mazuri kutoka kinywani mwa mjakazi wa Mungu Philip. Wacho weche mavindwe. Amesema maneno ambayo yanaeleweka. O mi vindo. Alikuwa na kukabidhi usikivu. Mwadichi kiti mwadi vindo wato. Hii upate kutega sikio lako na usikio nyama. Jomo wadi nituwe. Walokole walikuwa wanafundishwa Yesu paku la ina. Amen. Sana. Ndo ukinyi kama tena jomo wari chiko itigia inya mungu bigini kujo. Tena asubuhi kama huu walokole walikuwa na tega sikio sana sikie nini. To samale gidi mungu bigini na wakati walikuwa naenda kusikiza ama kusikia mafundisho. To Ayubu no wacho ni nyasaye maya itiki mundu kivinji puonjiruwa. Na Ayubu wakasema ya kwamba ni Mungu ndiye anafungua masikio yao ili wasikie mafundisho. Nyakanyo wadonje chokuruwa ni tangu tu eninga mugwedi. Yeye ni mbarikiwa. Wakakuruwa. Amen. Ngamo waru negungegi maeni. Mlokole anapaswa kujua yeye ni nani. Ngamoa. Mlokole. Kapo ngamoa wangyo neno gimora mora maber kata maua mupidhi kata enango. To ngamoa rune gukungongi gima eni. Mlokole kabla ya macho yake kuona vitu hata kama ni maua ambavyo vimepandwa inafaa mlokole ajue kwanza yeye ni nani. Ananga. Mimi anaungana ngamo warne ananga mimi ambaye ninaitwa mlokole mimi ni nani upaki sai sifiwe sana kama mwarufu wenyu gimaeni. Mlokole akigundua kitu ambacho yeye tuwuth nalo bedo mayoti na mwendo utakuwa rahisi toko kia gimaeni. Lakini kama ajui yeye ni nani tuwuth nalo bedo nemateka na mwendo utakuwa mgumu kwake. Nango. Sababu gani? Dhuluo milungo ni waruo. Waruo. Mucha kuregi W. Hii neno ambayo tunaita ni wokovu. Wokovu ambaye imeanzika na wa. Yesu pakurai. Bwana sikiwe sana. Poguregi la. Ni tofauti na la. Lemo. Ile la ya maombi. Kendo waru kubiro kalemo gidi no telo. Tena, wokovu ilikuja kama maombi na madhehebu yalipata kutangulia. Adam no kethi puete Adam
alizini bustani mwa Edeni. Mwanaume Adamu ketifute dene ni Satani. Mwenye alifanya Adamu akazini pale ilikuwa ni Shetani. Kaka mumama ni Satani ya gundu Maria. Jinsi agano inaeleza ya kwamba yeye anadanganya watu kwa njia ya hekima sana. Yesu paku. Asifiwe. Nothi mundu gona nanga manadamu wako, manenya sawa wako ni Adamu kuite den mundu gona. Alikuwa ameenda kutoa nguo ambayo Mungu alimvalisha Adamu bustani mwa Edeni. Koro gikanyo no nyasaye noriembo dhano e oko mar Edeni. Kwa hivyo na pale Mungu akamfukuza binadamu atoke nje ya lio shamba la Edeni. Toka kanya sae ngon. Na jinsi Mungu ni wa rehema. No manyo yo. Alitafuta njia. Toyori mano manyo mundo tuwa kodhani Edeni nengen. Na njia ambayo alitafuta arudishe nayo binadamu Edeni zilikuwa mingi. Yesu pake. Amen. Utio gi Abraham. Akatumia Ibrahimu. Utio gi Jonabi. Akatumia manabii. Utio kodjo ana ya batiso. Alitumia Yohana mbatizaji. Kawaru kubira chieni. Na wokovu ikaja nyumae. Kawaru kubiro. Wakati wokovu ilikuja. Warokneo kuchoko jomangeni. Wokovu ikuzanya watu wengi. Eneo kubiro choko jimudo keti jika mora chieli mudo jiolemu. Hii kuja kuzanya watu yeke watu pamoja. Watu wapate kuomba. Amen. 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 No timu yero. Ilifanya uchaguzi. Yesu wapakura yu. Amen. Sifu Yesu sana. Kendo waru wakana edu wadhi dala moro katotu wadhi waru ngato. Polono nenu mus. Tena ukovu wakati likuwa nataka kuenda kwa buma fulani kwa kwa mtu. Bingu ulikuwa unaangalia kwa upole. Negini ya inya. Walikuwa unachunguza sana. Netonga mtu yoro lwa wachu wani. Wachu ni odhiri itokoso, wachu ni odhiketo. Mm. Walikuwa nauliza kama na umu mtu ambao mnawapelekea neno. Ataitunza ama atayaribu. Amen. Amen. E yero no. Ndani ya huo uchaguzi. Chingu moro. Ruwa tunonge kenyero. Siku moja mfalme akacheka kidogo. Yesu wapakura. Amen. Kwa wacho ni ya. Akasema ya kwamba. Awu mpolo kodu pingu. Ah, baba wa bingu na dunia. Agoyo nyero kamano. Nime kushukuru. Nikechweche gine ipado negijo marie kutielu negijo mafuo. Sababu haya maneno uliafichia kwa ajili ya wenye hekima. Ukawafunulia wale ambao awana akili vizuri. Nyeru wote kaka nelongu ni. Kwamba ndivyo mfalme ilikuwa inakufaa hivyo. Ubia bio akuje tu mzee apate kuka. Oh nyingma mete nayo de dala kachopo nyingma mete nayo de dala kachopo e awa nyingma mete nayo de dala kachopo nyingma mete nayo de dala kachopo e awa kaloyo nweja Gedo gero na udi Yesu toja gedo gero na udi Hey awa Yesu toja gedo gero na udi Yesu toja gedo gero na udi Hey awa mwanduni duto yawa Kamoni wete Wede ni duto Kamoni wede chinto Hey awa mwanduni duto yawa Kamoni wete Hey awalo siore chonye Naini lungi pio No siore chonye Nini lungi pio No siore chonye Mae mumi unyasaye Loso chokuruoge Mundo jomu waru puonji Ndiyo mana Mungu anatengeneza mikutano Ili walokole wapate kufundishwa Mundo jomu waru los chunyigi Ili walokole waandae mioyo zao kata bilosio magiburo no chiengo ama waandae njia watakavyofuata siku ya kifo nyasaye nyuguyo kodwa kanyoro
Mungu alipata kutuongelesha hapa jana. Kendo samanyo nyasaye wuyo kodwa. Tena wakati Mungu alikuwa naongea na sisi. To nyasaye no wuyo kod Jacobo. Mungu aliongea na Yakobo. Kolimo Jacobo kama Jacobo nonindo emano buoroe. Alipotembelea Yakobo mahali alikuwa amelalia. Mumama nyo wasomo nyo wacho ni ya. Agano ambalo tulilisoma ilikuwa nasema. Ni Jacobo nukuungureko wacho ni kanya saa inubeli kona. Ya kwamba Yakobo akahapa ya kwamba kama Mungu atakuwa pamoja na mimi. Namba mara rio urita eyo madhi yoe. Chambili akanitunza katika hii safari niendako. Adek, omia chiemo ginanga mondo, mia leo nugi chiemo. Chatatu, amenipatia chakula na nguo. Tuching moro nyasaye no duokaye udugoraka gikwe. Na siku moja huyo Mungu akanirejesha katika nyumba ya baba na amani. Eka nyasaye no nubedi nyasacha. Yes. Dipo huyo Mungu atakuwa Mungu wangu. Opaki yesa yesa. Amen. Siwe sana. Samane Jacobo uwoyo, Jacobo ni uwoyo kende. Wakati Yakobo alikuwa naongea, alikuwa anajiongelesha. To, nyasaye nyupu njua nyasaye mangato nyalubedo ko. Na Mungu alitufundisha, Mungu ambaye mtu anaweza kuwa naye. Koro imbi ngeno neginge. Kwa hivyo hata wewe inastahili ujue. Opakruo. Amen. Ya uwangi mari chunyi maiewe, ya uwangi mari winguru wako. Fungua macho ya moyo wako. Usifungue macho ya mwili. Kendo chokruok machalo kama jo wadwa. Tena mkutano kama huu wenzetu. Duar kar keno. Tafuta hazina. Los kar keno. Tafuta hazina yako. Mondikani yeweche miwinjo githiko nyimbele. Ili upate kuhifadhi maneno nayo yasikia. Zita kusaidia mbele. Pinyi mindedo. Runwani. Dunia ambayo unaona ikikucha machoni petu. Okane kubrurua minga. Sioni kama itakucha sana. Nikechango. Sababu ni gani? Jodongo giongeyo. Hawa wazee wetu wanajua. Amen. Amen. Tuwete na gibongi unyakamine nage. Mandugu zangu wamejua pamoja na hawa wa mama. Ere gimagineyo. Ni nini wanajua? Dalili ya mbua. Ranyisi marakoth. Enboche. Upaki yesa ene. Amen. Sifiwe. Tu yesu nuwa tuweche moke muma. Na Yesu akataja baadhi ya maneno katika gano. Makiki uo oko kiwe muma, kama towe muma towe nyasaye. Ya kwamba usipate kuongea inje ukiacha gano, mtu akiacha Biblia ameachana na Mungu. Jopuonjere Yesu nonyiso Yesu gedo gikoni neka kaundi kiogero gingorofuni. Wafuasi wa Mungu wa Yesu wakamwambia jengo, wakamwambia na jinsi lilivyojengwa vizuri ni gorofa. Tokono gini ya. Na akawaambia. Miongi kidima nodo miwi wale. Ya kwamba kuna jiwe litakalobaki juu ya mwenzake. Kuru Petro kaka nerieke igi. Kwa hivyo jinsi Petero alikuwa mwenye hekima ndani yao. Upenje nito. Ango nyiswa. Ango manote imre kata mwama nonyisu niki kumbari katandalo mibro kepa kupinchiegini. Akamwambia ni nini? Ebu tueleze. Ni nini takuwa kama ishara ya kurudi kwako? Yesu wapakurai. Amen. To Yesu chakone. Na Yesu akaanza. Uko ni kimanyiso ni aburubiro. Akamwambia kwamba kitu ambacho kitaonyesha ni ko karibu kuja. Richo no medre pin. Dhambi itaongezeka duniani. Nambari ya kwanza. Richo no medre ango. Dhambi itaongezeka wapi? Namba mara rio era mariji nodogo mangichi. Cha pili, upendo wa watu utakuwa baridi. Nyocha na winjo. Juzi nikasikia. Watch moro kila ndi radio. Jambo lingine likitangazwa kwenye radio. Nomio na atero wangamarichu nyamaye makao satani satan karichicha dieri. Ilifanya nikapeleka macho yangu ya roho mpaka nikaona shetani nikamuambia. Shetani kumbe umegutuka kweli. Dako moro nukendi manu radio malando. Mama moja alioleka ni radio inatangaza. Vichuo nukendu chiege. Mume akaoa bibi yake. Koro no yu dako no yu degi yot koge. Kampata akiwa na nyumba amejenga kwenye boma. Tonitie rumba no ngado. Na kulikuwa na chumba ambacho alitenga kando. Torumini oko yene mama ni mondodonje. Na hii chumba alikataza huu mama sipate kuingia pale. Nyati mora mora boku donje rumini. Mtoto yeyote pia wezi akaingia pale. Bag moro beena kong. Na akuna bagi fulani. Bag no beokne. Hiyo bagi pia watu hawaiona. Koro.
chieng' moro biro gokinyi. Kwa hivyo, siku moja kaja asubuhi, to chalo ngamuwuok to biobilo weyo dhoot ka okoloro. Na ni kama alitoka na akasahau kufunga mlango. Opaki Yesu yenye. Koro jaudi dhukoto ya ot metambali okata ocheri. Wangia, goma temoreka. Kwa hivyo mke wake akanyemelea pale, aangalie ni nini kiko hapa ndani, huwa na katazo singi. Odonje oduno. Akaingia pale. Toromugi, widano. Akakutana. Kichwa cha binadamu. Marmio moro mano ngadi mapodliet mosuko wiye. Ya mama fulani ambayo lilikatwa bado ni mbichi. Mama ambaye amekosonga. Remo poduchwe. Bado inadondosha damu. Tokogo wange bag. Na kiangalia begi. Tunu anguri ngiruwago dano mamoko lokorea lea moko bokengi. Anapata mwili ya binadamu. Zingine zimekauka, zingine zimekatwa ndogo ndogo. Tubuku uka gingwet nyakadala giyothi. Akatoka tu mbio paka kwao, akaenda hivu. Pichuokcha beku biro. Yule mume pia aliporudi. Juchende manikume kwa chichi nini tie siri moro mungereka. Mapepa ambao wako kwake wakagundua ya kwamba kunayo siri imefunuliwa hapa. Watini badu wa mado kama. Amen. Nolao jaode. Aka mfuata mkewe. Koro jaode kono minigigi vuo nigini mama. Sasa yule mke akambia baba na mama. Jali okadago. Huyu siwezi ishi pamoja. Ayudo vidano, tayudo dendedano eot. Nimepata kichwa cha binadamu pamoja na mwili ya binadamu. Toro koruma okonumaro. Na yule shemeji wake akaambia mama ukwe. Manyari ni kioni kamani. Sasa huyu binti wako anakuambia hivi. Confirm manyuchi yude sime. Ne akanye. Ile pesa ulikuwa unatumiwa kwa simu ilikuwa inatoka wapi? Bine kama confirm nyocha hae. Unajua maali pesa ambazo ulikuwa ukizipokea kwenye simu zilikuwa zinatoka? Yes wapa kurai. Koro kinduji ariyo kaa ngato nyakato. Kwa hivyo kati yenu wawili hapa moja lazima afe. Koro oroka aka piko do. Kwa hivyo shemeji yake akachukua tu pikipiki na akatoka. Mani gini radio malendo mara Kenya kani mara bubi. Unajua ni radio ni natangaza hii ya Kenya, hii ya Ramogi. Yes wapa kurai. Amen. Kotio paru. Nakaenda akawazi. Pahoyo marmare. Aka jaribu kumbembeleza. Ukone nibi mundu wa romu mama mundu wa los weche. Tuhoro ni, ni pesa mundu mabere. Aka mumbea we mama nataka tukutane tutengeneze maneno. Aka mtumani, pesa nzuri. Biwa romu kama kama wawuo mundu wa jari uduga duga. Kuja tukutane mali fulani tuonge ili msichana wako apate tukurudi. Maroko paro nita alinyo wacho niji yariyo nyakato. Mama akiwaza ya kwamba huyu alisema wawili lazima wauliwe. Natachil kumunyaka fokum jariyo gi. Moja kati yenu ninyi wawili moja lazima akufe. Yes wapa kurai. Neno chako nguo tobe. Yeah akaanza mwendo akaenda. Kare ni chwogini. Kumbe huyu mume. Ubiro tema duwi ne marmare. Amekuja kufanya galdhabu kwa ajili ya mama ukwe wake. Ukwongo ketho gubura mara uchiel. Kwanza wakazini na yeye. Yeso pake. Bwana sifiwe. Kose tie koketho kode. Akishamaliza hiyo uzinifu. Tokenge matindo tindo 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 tindo. Akamchinja vipande vipande. Tokete gunia. Kamweka kwenye gunia. Toringa liga kode naka gapiko tukukike chel kama tubole idala. Akakimbia naye na pikipiki akifika kwenye ua hivi akamwanguza ndani ya boma. Kisoma mu mamarufu wenye au chel matinda mweni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 6 ndogo 4 wacho ni ya nasemaje kana arango nilipoangalia tonane na mburu masilwal niliona farasi ambaye ni ya rangi ya shwada aguru masilwal ni huyu farasi nomieteko alipewa nguvu kaen giligangale lwete akiwa na upanga mkononi namba chel nubiru mundu gol kwepe cha kwanza akaja kutoa amani duniani namba mara rio cha pili mundu mijiu negre ngato kingato ili afanye watu wauane. Amen. Amen. Amina. Yesu pakura yenye. Yesu wa mano waneno. Hiyo tunaona. Waneno ratiro. Tunaona dhahiri. Ka gini timore pinyi. Kama hii kitu inatendeka. Oka Kenya. Si Kenya. Imangema. Duniani kote kote. Yesu wapakura yenye. Amen. Yesu gini timore. Hii kitu inatendeka. Richo no medre pinyi. Dhambi itaongezeka dunia. Kwa era mariji nodogo mangichi. Na upendo wa watu utarudi chini. Enda lunu unuwinju umba luwenje. Wakati huo mtasikia uvumi wa vita. Gikoku. Pamoja na kelele. Kechi nuwugie pinyu. Kutakuwa na njaa duniani. Tuweche nuwugu madongo manotamrati yedha. Magonjwa yatatoka makubwa ambayo hayatibiki. Opaki yesa yedha. Wanasifiwe.
Yes, opakurai. Mbani sifiwe. Opaki yes, ayem. Wabedo pin kaka wabedo kiwanja marate. Imuruka yem. Unangungunika buwe. Yemonde lost chunyi. Kubali utengeneze roho yako. Yes, opakurai. Yes, yemonde kaa une chunyi garama. Kubali umchukulie roho yako garama. Paulo no wacho wach moro ni ya Oduol Mabuora. Paulo akasema jambo Oduol babangu. Ni wasika watimuri chomo na mwono medere. Ya kwamba tuzidi tutukitenda dhambi ili nehema uongezeke. Tuko ni ngamu. Akasema la. Turicho onge matini kata maduo. Na kuna dhambi lio kubwa na ndogo. Amen. Amen. Koro kuwa biro katu wabire deep mondo luokwa. Kwa hivyo tukikuja hapa, tumekuja ili tupate kuoshwa. Mondo ngamoa alopargima enu. Ili mlokole akumbuke yeye ni nani. Katongeni toene nga. Ama jue yeye ni nani. Namba chiel. Cha kwanza ngamoa ni kinenge nyimnya sai mlokole akona gharama mbele za Mungu be mimi uja chieno kuduare ndio maana pepo amtaki ngamoa uja chieno kuduare mlokole pepo amtaki kendo onge kama giriwe tena kuna mahali wanaunganisha onge onge hakuna kina ili ukija chieno mugogo mbaka ukiona ukuje pamoja na shetani mpige gumzo upake sasa hivi bwana sana yeso upake yes, kina igoge mbaka ja chieno muri umosuru sana ukiona umeungana na shetani mpaka salimiane. Tukaka hii mja pitdu. Na jinsi wewe ni mfugaji wa ngombe. Nitie dheri moro manepoko nyola neto nyol. Kunayo ngombe wako ambayo tangu zamani hajaiza na ameza. Kingie. Ukimwangalia. Tengi chaka. Hakuna maziwa. Tokidhi nyiedhe. Na ukienda kum... Toguwecho. Ana kupiga teke. Nyatine bodu wano kue. Mtoto wake pena taka pige teke. Gimite imone. Chini na mfutendea. Idu ode mongi gitol. Unamfunga na kamba mpaka azoyane nae. Samise du ode mitue yen kati tuele uchmoro. Ukisha mfunga kwenye kijiti ama kwenye mzingi fulani. Ibiro nyedo miwe kendi. Utakamua mpaka uache peke yao. Na mwaro kinyalo romu gijechi nmagi moto rekapo kijechi nudu ode. Mlokola hezi kutana shetani wa salimiane kabla hajafungwa. Na mwaro lelo nejechi. Kole ni kwenye kelele kwa shetani. Enalu mane waru wakodo jukumo mina ni wacho no. Wakati wokovu ligia kwetu iyo ambayo nasema. Na mwaru no kuduwa denu kimora mwari mejecheno tima. Mlokole ya kutenda kuona kitu chochota ambayo pepa ametenda. Tukeduko uoto kie kudue. Na akitembea na malize mwezi mmoja. Kapo koneno luwenye Philip. Kabe ya kuona vita Philip. Odhiyo manya manya luwenye. Anaenda tu kutafuta. Odhiyo manya manya luwenye kama jiti. Anaenda tu kutafuta. Kendone anoni ya alal. Anaona tu nimekosea. Kine daka ne luwenye moro. Sioni vita muda minya sacha niti ili nipati mungu wangu kazi upaki yesa hii amen nito ngamacha alo kamani matini hinde class ati mlokole kama huyo siku hindi nalala nyarasani jali chobiro getonde tutwe yule amekuja na kamba akamfunga lombri konde ebu cheka cheka na yeye mundi tuwe ili umfunge wangego taikone tujue na mungu yake. Ndiyo manade mawana negego. Na njia gane mba tutamuwa nae. Nikechikama thege jali elwenye. Sababu tukena nae vitani. Jali loyo wa. Ana tushinda. Ukendini wao nego. Mataifu yetu anawamani. Shatano manyotonde mama ukumanumu tomoko mwatu watotue ugodo jomowa. Shetani umetafuta kamba zingini zimekauka. Zingini vichimiti. Akafunga nae walokole. Yesu wapa kula. Amen. Yesu sana. Paki yesa enye. Watimbalu wa maru. Amen. Mwanda loch nyasaye kikinyisi ne kindijoku inye. Ili ushindi wa Mungu usidhirike machoni pa ulimwengu. Baba waninyo uwoyo ka. Huyu babangu. Nya chiko hita kabisa. Aliongea hapa jana. Nyo watu wechi ya beach. Alisema maneno tano. Maneti imore dalagi. Ambayo likuwa natendeka kwao. Dalagi monyu ole. Kwao mahali amezalika. Amen. Amen. Tonyo giko wacho ni akoro wako japuonyi. Na chamwisho. Ma uon Steve. Chamwisho akasema wakati likuwa nakaribisha mwalimu babake Steve. Waruo. Wokovu. Emano biro kokuanyo. Ndiyo ilikuja pale kokuanyo. Todado jomano odagi. Na ikatoa wale ambao walikataa. Yesu pati. Wana sikiwe. Waruo kumarichuunyi. Wokovu wa moyo. Emano biro. Ndiyo ilikuja. Todato jomano odagi. Ikatoa wale ambao walikata. Manya sayo miwe mbedo bedo dhano. Paka Mungu akafanya yeye pia akawa binadamu. Koro tolni. Kwa hivyo ikamba. Mudu odo jomo warani. Ambaye mefunga walokole hii. Emadea jomo waro neno. Ndiyo walokole wangeyo. Nikechu wasikwa. Sababu madu yetu. Mane wake edogo. Ambayo tulikuwa tunapigana nae. Mutu nomio waloche lwetegi. Mfalme alitupatia ushindi juu yao. Amen. Amen. Yesu wapa kurahita. Yesu sana. Kimumi unyasa nyunguwe kodwa mundu unyasa odaka kodwa. Sababu gani Mungu alituongelesha apate kuishi na sisi.
Akiani roho manene ni kuwa mjakobo nungeo kamodhe. Sijui kama roho ambaye likuwa ndani ya Yakobo, alikuwa najua mahali likuwa na anampeleka. Nikitika Yakobo donjo kalabani. Sababu Yakobo lipuingia kwa laba. Ya Simon uwewe koni uwefukoda cha. Na Mungu ambaye liongea na yeye kwamba tembea na mimi. Note renyaka kalabani. Alimpeleka mpaka kwa laba. Kwa yudo ka gige labano ketore. Satanu duo kalabani. Akapata kama vitu vya laban vimeharibika. Shetani ameharibu kwa laban. Rombe buogo. Kondoo wanazaa kabla ya wakati yao. Kwa kuwa kwa kwa turombe donge timu diye kichamo. Wachungaji wakitoka kwenda kuchunga kule bondeni, kondoo inabaki pale linakulwa na fisi. Toka Yakobo donjuginya sai. Na wakati Yakobo aliwasili na Mungu. Tonya sai oloso kalabano. Mungu akatengeneza kwa Laban. Tolos mono oloso kalabano. Na kwa iyo njia alitengeneza kwa Laban. Nomi uje chino idho Laban kaloso na Yakobo lweni. Ilifanya shetani akapanda Laban akimtengenezea Yakobo vita. Opake sai. Amen. Asifiwe. Yesu wapakura hiyo. Asifiwe sana. Kuru utiye no moro. Kwa hivyo usiku moja. Na Yakobo utiye kuhimni prario gachiel. Yakobo akimaliza miaka 21. Yakobo nyasaye nubiru uwe kone. O, Mungu alikuja kumuongelesha. Ukonelea nyasaye kwaru Ibrahim. Akamwambia kwamba mimi ni Mungu wa babu yako Isaka Ibrahim. Isaka Yakobo. Isaka pamoja. Ama lefi nini. Ebu toka katika yutu. Dogi pinyi. Kama nonyo liye turu. Rudi mahali ulizaliwa kwenyu. Kama nonyo liye. Mahali ulizaliwa. Kwa Yakobo chewe nindo. Kwa hivyo Yakobo akaamka uzingizi. Toko ngiyo nergi vudu duol manoere kabisa manoru wake gimoro. Na akiangalia mjomba wake ambaye alikuwa anampenda sana. Alimkaribisha na furaha. Akatazama uso wake. Tonuango kawa ngukubedu ni kakachon. Akaona uso si kama kawaida. Uneno kamere magiiche leto donji chuni Laban. Akaona kama gadhabu na ile uchoyo imeingilia roho. Oya ya Laban. Utianono Yakobo no uwok. Usiku huo Yakobo akatoka. Yesu wapa kurai. Yesu sana. Yesu wapa kurai. Yesu sana. Kwa timba duwa malo kama ni. Uwoko we Laban. Ametoka ameacha Laban. Okegi malaban wachukuomi. Ajui Laban anasema nini kumuhusu. Odo kirisao manomayo gweth giduong mar nyol. Anarudi kwa Esau yule ambaye alimnyang'anya ile ukubwa na baraka ya kuzaliwa. Kama neno je tisasa Jeremia wachocha. Mahali mjakazi wa Mungu Yeremia alikuwa akisema. Yeso pake. Bwana sifiwe. Esau bendo winjo ni Yakobo biro. Esau pia akasikia ya kwamba Yakobo anakuja. Amen. Amina. Embo iko ganda. Nae pia ametengeneza. Tutit mati Laban. Na wajakazi wa Laban. Bendo vio nyiso Laban. Pia wakaambia Laban. Ini biro buso rombe thimka. We umekuja kunyoa kondoo hapa jangwa. Yakobo kauduto. Yakobo amechukua yote. To Laban opako ligangla. Na Laban pia akatengeneza ukwa. Ukwenda duwala o Yakobo nyathinya mera. Akasama nitakimbiza Yakobo mtoto wa dadangu. Kajuke. Nikimpata. Anege. Na muua. Gigige negote. Na vitu vyake. Kuwa Yakobo. Nyasaye umuwe kode lika. Mungu akamungeleche. Mitermos. Akamuwe. Yes. Pole pole. Kikiti maliki nyakinya miru. Mm. Usitenda machungu kwa mtoto wa dadangu. Kitimo mano. Kitenda iyo. Kanegi. Na kuua. Tongenewa yudu nyasaye mani uwe nwagi wasikwa. Si tunipata Mungu ambaye alikuwa anaongea kwa maana ya wasikwa. Adui yetu. Ne ikia mipango mpango ligotie. Ona ujui anakupangia nini na usiku. Usapango. Ashaipango. Wacho ni ya. Akasema. Ki. Kesho. Kali nego ngane. Kesho. Endara makama Philip Kinto. Katika ndara fulani Philip kesho anakufa. Useketi jo kuchero kidumu tingo no midwa logo remo. Washaweka wale ambao wamebeba ndoa ya kunyonyesha damu. Tokwerogi. Na na wa. Uko Philip tunapotoka kutosani. Wanaambia kwamba Philip bado. Odangi ogengo tone Yakobo. Amekataa. Ameziba. Uko niketimo ma. Anamwambia ukifanya hivi. Tanegi. Na kuua. Angi watu wadu wapuonja. Niko na neno nataka kufundisha. Adu wapie lwe nkagi nono. Wamama wanaenda vitani wakiwa bure. Tendo chuokedo lwe nkagi nono. Tendo wanaume wanapiga vita wakiwa mikono. Tendo nini chunyigi maisha mane wangu wanakecha. Inamanisha kika mwe wako wadani mahali wakobu ilipishi. Satana nose keto karuindu wako. Shetani aliharibu mahala kwa upatishi. Korobe ya bie lwe nono. Kwa hivyo nana tu kwa vita. Anga duwe punyo nyasaye mangato nyalo dhige lwe. Nataka nifundishe Mungu ambaye mtu anaweza enda nayo vitani. Lwe nchakuregi idale uka maintieno. Vita unanzika bumani mwenu mahali uko. Nikechi mumawa chenga ngeo kamedake kanyo kwa msatani iti. Yes. Sababu bibili nasema najua unakuishi. Hapo kunayo kiti cha shetani. Nyasati dhako moruma katako hakato. No weo wasigu moko. Tonu wango kaja sache moka wakao violone wasigu. Mungu wa mama fulani. Ambaye hata kama aliacha madui wengine. Anafika yumbani napata kama huyu Mungu hapa shawa shina wale madui. Ubiruka.
amekuja tubiru tubiru na amekuja kutafuta unenda wako juma mangima amekuwa nje wiki moja odhika juoga ameenda kwa mganga ajoke mozigo ni mapi wangu ni modwa hiyo agoma hapa huyo mganga ni machozi tu ni atalilia kwenye kiwanja ungeo kaka no we dala anajua jinsi alivyoacha boma ungeo kaka ni kinde chalo anajua jinsi wana, watoto wake wana ungeo igamara lufario kepario kangweni anajua huu mwaka 2024 kaka wasiko dwa yore kendo dwa chae jinsi madui wake walimuingilia sana na kuzifiwe opakuru ngamanu biro ni ire kama ndo duar mwenye alikuja hapa atafute no biro duaro nyasaye alikuja kutafuta Mungu imaduong mokelo waka enduaro nyasaye cha muhimu ambaye ametuleta hapa ni kutafuta Mungu mondo thegelweni aende nayo vitani amen amen lwenye manyolo ya mondo biolo vita ambayo ile mshinda aende ashinde wasigu mucha kuduge chunye kate dala adui ambao amerudi kwa moyo wake ama katika boma yake Ochakuria bigimundu bigundu ya. Awafukuze tena watoke. Tu satani ngamarai. Na shetani ni mbaya. Satani miochuogi dokonondo. Shetani anafanya hao wanaume unarudi bure. Kendo miojo yalo kidoka doka nondo. Anafanya hao wahubiri unarudi bure. Satani ngamarai. Shetani ni mbaya. Satani kutu ikitonda bilio manumu. Shetani akikufunga na kamba saba ambayo ni mbichi. Katapokulie hivi hata kama bado ya kunyoa. Tukaro kinyali nene. Kumbe wewe ukamuona. Satani miojidia dhiano nondo kidoka doki mtu kinono. Shetani anafanya watu wanarudi tu bure. Bilavu. Kendo kimaleta hina jodongo. Tena cha uchungu sana. Ni satano miojomo waru miyo kode. Yani shetani amefanya walokole wakazoeana. Kaku miyo kijomo arebecho mwaru miyo kode. Tuono tangiyo kwa eto mankanya. Yano kongano pinyi pile pile. Yeye amezoeana na walokole ndivyo. Walokole pia amezoeana shetani ya kata. Hiyo ni ugonjwa yangu. Kata, unamangusha huyo kila sisi. Kata tuomo yudu kuomanejo wadwa. Hata hii ugonjwa mwe mepatikana kwa mwenye. Ene maenonega. Hii ndio itaniwa. Useko ni hato mae manonega. Yeye pia shasema hii ndio itaniwa. Ubedo pinyi nyimnya sache manorado. Kwa nito kukore ni muda kuoma muta mani temanunega. Yeah. Amekaa mbele ya Mungu alikutana na anasema hii ambayo inaishi kwangu ndiye itaniua. Nyasai huyo kijoswa kagirado. Mungu anaongana Yoshua wakikutana. Kwa nini Musa jatiti nao seto? Akamwambia kwamba Musa mjakazi wangu. Amalu mune kaoganda na mali Israeli. Buinuka uchukue umati wangu wa Israeli. Ukingado Yordani. Unaenda kuvuka Yordani. Sa Musa ngado Yordani. Mkishavuka ngambo. Terijogi dio cha Kanaani. Wapeleke warithi Kanaani. Wa Israeli manake biko odoka nanono. Mwendo wa Israeli Mahali walikuwa naenda Kanaani. Yonogo ndure. Njia ilikuwa imeenda kando kando. Yonogo ndure nango. Mbona ilikuwa hiyo? Yonote molweni. Njia ilikuwa na vita. Lweni lile maneyote imo. Vita kamili ndio ilikuwa njia. Kani huo kidwanga ndo Yordani. Wakitoka wakitaka kuvuka Yordani. Mama wacho nenda alono. Agano yaeleza wakati Yordani nene geji. Enzi hiyo ndio Yordani ilikuwa kiua watu. Yesu pakurai. Kendo no pomto nongi elukite to none goji. Ilikuwa inajaa na inatoa mawe na inaua watu. Tokagi gika moro. Walipofika mahali. Joshua chungo jo Israeli. Yoshua akasimamisha wana wa Israeli. Kono nilicho wadwa. Kawaeleza kwa kwangado Yordani. Kabla tuvuke Yordani. Biuru wadwa rienya sai madiri. Hebu kujeni tutafute Mungu wa ukweli. Maonge kiawa. Shule ambayo ana tashwishi. Eno lono wa wasiku. Hata tushinania madiri. Yesu hapa kurai. Nyasai tu huwe kode mkuongo. Mungu ndiye anamongelesha kwanza. Kwa nini ya? Akamwambia. Kaka na bedu ki Musa. Jinsi nilivyokana Musa. Ni kaka na bedu kodi. Mimi nitakuwa pamoja na wewe. Ni mwone team cheer. Wewe kama jasiri. Ongenga manu chungi nyimi. Hakuna mwenye anasimama mbele yako. Enda lodutu magingimani. Wakati wote wa maisha yako. Na bedu kodi. Nitakuwa na wewe. Nyakati mama sae wacho. Mpaka nitende hivi nilivyosema. Yesu hapa kurai. Amen. Kwa team bado wa malo kama. Amen. Todwaro. Na akatafuta. Uwebono. Katika hiyo mwendo. Uvio gika moro. Akafikia mahali. Odwaro. Akatafuta. Ni hapa. Ya kwamba. Yordani teruji aina. Yordani inasomba watu. Biuru wa duari yenye sae madiri. Kujeni tutafute Mungu wa Mungu. Maonge kiawa. Bila tashwishi. Neno lile mnajua hivi kijo kitu kijoka nani. Atatoa na hivi na wahibi na watu wa Kanaani. Miaka wari. Mpaka uokoke. Sehemu utokoro kabunu wankoti tariki prare. Tarika. Pra apara gadi kawono. Chiko. Tariko chiko. Mpaka uokoke leo tuko na wewe tarehe 9. Nyasae ndio uwe ukodi. Mungu alikuongelesha. Yeso pake. Bwana sifiwe. Yeso pake. Bwana sifiwe. Toini. Na wewe huyu. Na one code card. Ambaye tuko na wewe hapa. Pinje ruthi ni nyimi mangenyi mapoke kao. Mataifa hii mbele yako mingi ujanyakua. To mapoke kao geni. Na ujazichukua. Neno nenya sae mithigelweni. Je, unachunguza Mungu ambaye unaenda naye vitani? Joshua none. Joshua alimchunguza. Kwa nini urumondo wange? Akasema ya kwamba kuja kama ni yeraniye die idierwa. Kama ukwe
kweli yule wa kweli hakuna dini. Jowadu wana wa yule dasaya madieri. Wenzetu tulipata Mungu wa ukweli. Yene manuke dunwa. Yende alikuwa anatupigania. Ukono Musa ni ya. Anaambia Musa ya kwamba. Ana na kedun. Mimi nitawapigania. Tununule. Ninyi mtatulia. Duanyi niyo kumaru. Vita si yenyu. Yene mara. Ni yangu. Ane mafarao chaya. Mimi ndio farao wa mimi. Kendane mafarao ya anya. Tena mimi ndio ananitusi. Kendane mumia. Umio nyinga hidu wano oruchie penyi. Yende amefanya ni yangu nataka ifutike dunia. Adibiro nelwenyu. Nitakuja kwa yu. Umawa chone ya. Agano eleza. Mi Jehova nubiro giyambu ugwe. Jehova likuja na ile upepo. Ya mumoro miutugure maru ugwe machalo ya koi. Kulikuwa na upepo ambao litoka kule magharibi kama dhuruba. Odio chunamu. Ikaenda kusimama bahari. Tobire siyo marbor polo. Na ikakuja katika nguzo ya mingu na bingu. Ongiyo farao. Na inaiangalia farao. Niangia farao kama. Kuangalia tu farao hivi. Gete tumagi tiende farao. Magari yote. Magurudume magari ya farao yote. Yesu kasha. Yesai maro kanda lwenye mwagwati kendo. Kwa umati wa mataifa ambao tuataka kwa. Yesai manja lukendo lwenye makate teni kati chalari tunja lukendo. Yesai mwagwati ya pita. Uwe mtoto. Uwe mtu wa inagadi ata kupigania. Yesai mwagwati devi. Mungu ambaye jali. E mwagwati kari lwenye giku mahinu. Ye pia pingi vita na vitu ambavyo yuko navyo. Kendo kafudi inigiji. Tena kaa badu uko na watu. Mimako rigo. Ambao umeshikana na. Kodo wei yolinga. Bada ya mekwata matulia tu. Na mojo wadwa. Sababu gani wenzetu? Jaduo. Mzee. Ine muma. Unajua bibi. Jodo angogi unge muma jo yalogi. Hawa wazee hawa wabiri wanajua. Chati chasai hudo kwenda unge muma. Mjakazi wa Mungu mwana ukwenda munajua. Chati chasai uyogi Abraham ni dar. Kama Mungu anaongea na Ibrahimu ya kwamba. Ama. Vye pinman na nyisi. Enda katika. Taifa ambayo nitakuonyesha. Abraham kao lutu wudo watiki. Na Ibrahimu nachukua lutu kijana ndugu yake. Tobi iko. Anaenda naye. Tolwendi woke kid lutu kod Abraham. Na vita unaenda unakuwa kati ya lutu na Ibrahimu. Mama wacha ni nyasaye noa. Agano yasema Mungu alitoka. Mtungi chien. Alisimama kando. Joku wapikabiru kubiyambo. Wachumeli likukuja jioni. Laru woko bete. Waanza kuwa na. Abrahamu paro. Na Ibrahimu wakakumbu. Toka pinyuru. Na ilipokucha. Ukono lutu ni ya. Akabia lutu. Pinyi duwenge njimi. Dunia ni kubwa mbele yako. Yer. Chagua. To lutu no yero. But korka chwit kama nuti nga ura maga thithia. Na lutu akachagua upande wa kulea. Mahali kulikuwa na chemichemi za maji. Yeso pakura ini. Amen. Ocho moyor Sodom kiko mora. Ya pelekea Sodoma na Gomora. Tonda alono. Na wakati uo. Sodom kiko mora no. Sodoma na Gomora. Nicho neti more. Kulikuwa na dhambi ndani. Yasaye no a. Mungu alitoka. Toka lutu se a. Na baada ya lutu kuondoka. Tobiro. Yes. Mungu akakuja. Ukona Abraham ni kuru tingwangi kuru mondine. Akambia Ibrahimu sasa inuwa macho yako. Kibumi ujomo warsa nilwe nyoloyo. Sababu gani walokoli leo wameshinda na vita. Uyuaya nyola. Amefuruta. Uyuaya nyola. Wake waro. Akende kwenye mkumu. Gimako rego giwuo toko. Wanatembea nayo hivi. Wadi gini kata guni gini. Ndugu yake huyu ama baba yake. Anasema na wao wale manothiano manotimo neno. Ndio wakati aliokoka alidhika akafanya ushuhuda. Ndugu ni waneno nyathino biro gigi moroka. Akasema kama tunalo huyu mtoto amekuja na kitu hapa. Kako vio manyu girgini. Venye ameenda kutafuta hiki. Amba dimenyu ni. Mimi na kumara. Kumara? Hey, kimumi yangu yo kamano. Sasa wewe unaambia hivyo. Jaduo ni ongeyo. Huyu mzee anajua ora kudi. Oro ngeyo. Ora anamjua. Yesu wapa kurai. Oro kukudi ongeyo malaya. Oro mwana wa kudi anajua vizuri. Upaki Yesu. Amen. Yeso pakurai. Bwana sasa kama anugiri kwe. Adu waparo nyasaye mangato. Kapa. Nataka kukuka Mungu ambaye mtu anaweza enda nayo vita. Makata kaini ya nyola. Hata kama huko katika dunia hii uko ndani yao. Luorongi. Hakuna wao. Hakuna. Hakuna. Luorongi. Hakuna wao. Esperado minha sala. Quando uma vez de tomar. Delila neongelemu hapo
kuwa na mwili. Yesu pake. Wana zito duol delila ne onge lemo menyalo ne. Mwana duol delila kuwata na mwili ya kuonekana. Tojoke ne. Na watu wao. No fite weche. Wali mjaza na maneno. Ukone Samsoni usete maduvi. Wakamwambia Samsoni ametenda chiki. Lombriko de. Ebu mbembeleze. Gol era oko. Toa upendo inje. Mondo wa yudu Samsoni. Ili tupate Samsoni. Hallelujah. Amen. Mondo wa yude. Ili tumpate. Wanege wasande kendo wanege. Tumuwe, tumtese na tumuwe. Na mwarko po ye anyola. Mlokole kafa ndani ya uko. Anyola doni giyueyo. Iyo uko. Matonyalo biro kabundi ni oywa. Munda na zakuja na kudanganya na lia. Oko ni ya. Na nasema hivyo. Toh, hatie kora tego. Umefalize mwenye kumbu. Manise janda. Uyo amenitesa. Manikaji waki wageni. Uyo kama nalia inkilio chani. Vige na wakuti. Vige na wakuti. Vige na wakuti. Vige na wakuti. Sasa hindi nani? Kusodala ni tokoro nga mabulu chunge. Awe, mbona nita inaniwa? Imo miwadua na buo. Mbona, sabu gana taa kuongea? Ya sae nole modala joka jese. Ya, tebea kwa kina jese. Chiengu maoronya, sae nocha kuhuo. Siku moja Mungu akaanza mwendo. Ukono Samueli ni ya. Akaambia Samueli. Kautum. Chukua. Wadunga mari. Pamoja na fimbo lako. Chakuthi vika jese. Anza mwendo nenda kwa jese. Kajese kanyo. Hapu kwa jese. Idhi wirna ngamana nyisi. Utanipakilia muta mata kuambia. Saulo daga, Saulo wea. Saulo amehazi mbele yangu ameniacha. Saulo tokete. Saulo ikichwa ngumu. Samuel nokone. Samuel akamwambia. Jehova nyasaye. Jehova Mungu. Mikona monda dhini. Unaniambia niende. Ka Saulo binjoburo nega. Saulo akisikia atani uwa. Mama nyasaye wachoni ha. Kani ya Mungu yaeleza. Nino kone. Akamwambia. Kaoroa ya idhiko. Chukua ngombe wende. Mundu nini dhiti mumisangu. Uwandanganyu naenda kufanya. Mama wachoni Samuel nothi. Na Biblia nasema Samuel. Samana yudonjo kajese. Wakati alingia kwa Yese. Jese naone nojaticha sae kochungu. Jese aliona mjakazi wa Mungu akisimama. Nogulu ya buote ya birio. Alitoa vijana wake saba. Yesae moku neni kakadhanuni. Mungu mbea yoni jinsi bidanamu wanaona. Mbulu nuluwaru kuwa mijo wadu wa. Oo, kura ili kuangukia wenzamu. Iwe ito mbulu wako. Na unatumba kura ile. Mbulu marupulu nuluwaru kuwa. Kura ya bibu ili kuangukia. Mbulu neno kiromo. Bibu iliona ulikuwa na faa. Mbulu neno kajo wadu wa. Bibu iliona wenzetu. Polikap nyalo konye. Polikap anaeza kumsaidia. Nyalo mie nyingi yola andre. Anaeza fanya tinake itapakaya. Wasili kwa Yesu. Mama wacho nino ubiro kutingu gige lwenye. Agano ya sema alikuja kama mebeba vilavya. Nangira menye lwete. Alikuwa na vilavya vita mkuroni. Umenyo Eliab. Akaiangalia Eliab. Na menyo dagi mako Eliab. Ile ilikata kushika Eliab. Eliab okalo. Eliab wakapita. Umenyo Sama. Haka mwenyeza Sama. Onge. Hakuna. Umenyo binada. Haka mweneka binada. Onge. Hakuna. Ya wuti jesi ya biriogi te. Hawa wana saba wa Yesu. Mama wacho nina gikali njim Samuel. Biblia nasema walipita mbele ya Samuel. Onge. Wachmanenyasa wa wachukro. Hakuna jambo Mungu alisema kwa ajili yao. Uwete ni nopo. Oh, mandugu zako walikuwa meja. Dala nine duongu. Kwako ilikuwa kubwa. Dala huu. Kweli ni kwa kubwa. Tuyo mwuso momoloi. Unawa wasomi kuliko wewe. Tumoto yero nga monyorore. Na Mungu amechagua liye. Mo yao wane. Kanyo kukulia macho. Mo neno wasigu. Paka kaona maduro. Mokuni ya. Paka kasema. Omera majalo kama. Ndugu yangu haina hii. Jechi nchando. Shetani anamtesa. Atero nyatieole. Napeleka mtoto kwake. Yeso paki. Mwene se. No teru. Alipeleka. Kumin. Kwa kuwewe. Kana alano umoku. Kama boma ilikuwa. Wangu manodo jukumi. Mokuhu liye yangia kwa. Kana nome igonyo tonde. Ilifanyo kato ni miu dala yu yu meo. Ulipumzisha mungu. Nyasachi nuti mugi kumoko. Mungu wako alitenda makubwa. Ana anani. Mimi tu huyu. Nyasacha mine anani. Mungu huyu wani. Emana chungo koto kuwili. Ndiyo nisamisha nao kifu kwa wili. Kawu anuwa mundie kineko. Kama babangu ndiye kalikuwa nasema. Ndiye kuna ego chuabi. Ndiye kaliuwa vijana tano. Kuna ego mwona nyiri ya dee. Akauwa wasichana tatu. Mata umesomba. Alikufa kapera. Chema na viela mugiyo ke. Siku nilienda kuomba na kufunga. Nopenja ni biru duweruna. Aliniuliza umekuja kunitafuta. Kabuona akadhi. Leo natoka hapa. Yesu hapa kura ina. Amen. Polo no yera. Oh kura ilinichagua. Tawado polo no yera. Bingu ilinichagua. Meoko yera. Siku chakuliwa. Mungu chiyo mara yala yala. Kini siku moja ni ubiri. Meoko yera. Siku chakuliwa. Mungu chiyo mara negi kwa beo maga pini. Sikumani hama zuri ya dunia. Si hivyo. Kati yeko uoz. Nikimaliza mwendo. Chengu mabuto rumo. Siku mabu mwendo meisha. Api adonji ya dala. Nieni ziri ingie. Dala mabuo nwao kodonje. Boma baba bangu waku ingia. Amine nani. Mimi ya mamu nionako. Chengu morona aneo Jacobo katuda. Sikumani kwa kwa jume Jacobo katuda. Yesu wapakura ina. Amine sana. Toko kweni.
kase yuwa. Na subuhi baada ya kulia. Tu, aneno ni pinketo re. Na ona dunia unaharibika. Yesu wapakura ya. Kuruka pinketo re. Na dunia unaharibika. So baba waki mama wari ingoto onjoy match. Na baba na mama wanakimbia wanaingia mutoni. Tako unugi ni ya. Na inawambia. Tu mnanyiso uni Yesu waruji tudagi. Sini niwambia Yesu anaokoa watu mlikata. Na weko rudhie match. Sasa ona mnaenda mutoni. Anachung kama Yesu biru. Mimi nimesimama hivi Yesu anakuja. Babu wano noto. Babangu huyu alikufa. Alienda motoni janam. Nodhie macha gaena. Yesu pakurai. Bwana sikesa. Anikoka dieri. Niko nao na. Mume hao acho mano. Sababu gani nasema hivi? Jalemo kutie polonga mware badie po. Kama dieri ni kundi blokoli yanaenda. Ne Yesu pakurai. Hata leo ni moko biro masani twango mile moko. Hata kama mume kuja watu wanashona wanafanya. Jalemo kutie polo. Oh, muombeze aende biguni. Ware. Amen. Donge barua kama miona kidie po. Siko kovu linafanya. Kwa sababu ariambo ni kurokoli, kuriburu wacho ni ongado ni joma kubura. Ama nimesema uongo. Ni kai ni. Kwa mbona tete ki batizo mara Yohana? Tuzome batizo ya Yohana. Kia Yesu. Ajue Yesu. Na mapunjo Musa. Mwenye anafundisha Kia Yesu. Ajue Yesu. Na mama Musa Mariam pile pile totoka yana kwa duoke. Mwenye anajibu. Kia Yesu. Yesu ka. Ne, ni kai. Ona. Ne. Hey. Ona. Kichanene orengo ya thringo kutimuka kule kande ni manyo ya titi kunyidala ati watu wanapiga ngoma wanafuata tena kai Yesu kwa kunyodala Yesu anachimba ngoma viti vika ngatoni ya temanpe ndio kunyo odi ya yeye odi ana kwa ndo punjo ngamano yeri elweni kwa hiyo ndio ngoma ya kugeta kwa watu wa 1 million wapendo pinyi ni wenzetu ambao tumeketi hapa ni Uganda manyasayo yero sisi ni umati Mungu ameshangaa kwa no kajoge bwana amehesabu kama teretolo ambao atapeleka Yule anasema. Ni samane Samuel Samuel wote jese hiyo kado. Wakati Samuel alifanya wale saba wakapita. Na yule kao ngenyata. Alipata kuna mtu. Upanjo Jese. Akauliza Jese. 10 ya wote. Kwa hao mwana wako. Wao ndio pekee yao. Usinitie moyo. Ama kuna mwingine. Jese ndo duoke. Jese akamjibu. Nitie moyo manyeti. Kuna mwingine yako jangwani. Kwa yorombe. Na anachunga kondoo. Samuel ndo duoke. Samuel akamjibu. Hakuwa na tengi moro dalani. Hatutatana kitu hapa. Kapo kijana ubiro. Kabla huyo kuja. Amano Mungu ndoari uke. Toka mtafu temlete hapa Daudi no biro karaura Daudi alikuja kama biro kakete magithimo gware amekuja kama megwala na bonge laini hana laini eli hapa ngie hapa namuangalia unaona kaka Daudi kaoge moro anaona jinsi yule achukua mimi Daudi kimara mondo rest dala Daudi anapewa kitu akomoe Israeli leo Israeli imekuwa wenyoloyo kanda joka Jacob vita imeshinda watu wa kina yako Daudi ngoponde pogode kibuku na kimia wanafidivina kweonge hakuna mani ayo agrai manene ndiki kwe kinene kula na mani watu jomo watu ndio rupo mio kwe wenzetu wanokola walipewa Tunyigio bado kinyweyo. Yesu lipumzisha moyo wao. Nikete mama wacho ni ya. Sababu agano inasema. Kikmadongo magangima ai chunyidano. Vitu vikubwa vya uzima na toka. Mama yote ndingine bet maber maungi. Tuko na kuzima bila magonjo. Mama warno yueyo. Kona lipumzika. Yo watu wadwa ni ya. Wenzetu nataka hivi. Udinge. Ujue. Gimain. Wewe ni nani? Daudi kodonjo. Daudi alipoingia. Owi Samuel vinjo ndo ndija sai. Samuel anasikia sauti ya Mungu. Kuni ya malo. Anasema amka. Anoka ngiti kaka dano micho. Mimi sitazami jinsi binadamu. Dano neno kit nendo kwa maoko. Binadamu huona sura ya nje. One nuringo. Anaona mwili. Hata ngiuchuni. Mimi naangalia moyo. Jali emaseye. Huyo ndiye nimechagua. Amalo mundi vile. Amuka juu mpaka. Yesu apakurai. Ya sai uwiro Samuel Daudi. Mungu akampaka Daudi. Tokako wirero. Na jinsi alivyopakwa. Akaenda tu kwenye jangwa. Hallelujah. Hallelujah. Nathim kamobecha. Pale jangwani. Uvio radu kiwa siku. Akaenda akakutana na Mungu. Nione bena bina sai. Ndio maana kwenda Mungu. Mungu nasaja yalo. Si Mungu amhubiri. Ni Mungu mimi na Mungu tukinasaja yalo. Atawa mama atabena Mungu auwe mimi. Atakuwa mbira yuko mama moroka huko. Kama huyo mama yuko anaitwa yote chini yore hayo. Shetani mkanyaga chini chai acha. Shetani mudara. Shetani nyoni anyo. Shetani mkanyaga ni uje chini. Ajui kuona shetani. Daudi wewe uone gani? Daudi akaacha baba. Wewe tena ya pili yao. Akaacha madugu saba. Ndio team. Ameenda jangwani. Utiki ngama nuwire. Ameenda na yule aliyempaka. Mwa nitie ngama neva yudo. Walokole kuna yule tulipata. Ni mwana sai kidinyeseche. Tulipata Mungu katikati ya miungu. Ya sai makata dalana tek. Mungu abate kama bomba ilikuwa ngata juu chinde nenge. Hata kama mapepo walikuwa wengi. Mio wateke chunywa. Alitupa moyo. Mungu wake ni wasigu mondo walao. Ili tufanye madui na tushinde. Mwana sai nyoku
kukuduwie. Mlokole kwa naibishwa na Mungu. Iti kuduwie nyasaye na ngo. Nawe umeaibisha Mungu wa nini? Sani dongi uwefo kachunyo kile. Sasa hivu natambia kama roho si safi. Uwefo kama wangine na manafini. Unatambia kama machi na unakumia. Pinje vidwa ni mwoni wachi yewe tikuome. Unataka tukungea juu ya bilirumuni. Nyasaye mane wanuango. Mungu ambaye tulipata. Daudi na Yuda. Daudi alipata na nae. Wabie timu. Akaenda jangwani. Mama wachoni ya. Agano ya eleza. Timu kumano dhie. Pale jangwa likoenda. Nora adogisibuo. Alikutana simba. No biro. Alikuja. Kasiburo neno rombo. Kama simba ameona kondoo. Mziburo chungu. Simba kasimama. Siburo mune nono. Simba ambayo mnamuona huyu. Yenu mdubunge. Ndiyo mfalme wa jangwa. Dano meduluore. Binadamu pia namuogopa. Daudi alimugimaya noko. Daudi akatambala alichonacho. Koni nya neno nyasaye. Akasema niliona Mungu. Nyasaye nyopiro ira. Mungu alikuja kwangu. Irado kisimba. Wakakutana na simba. Mama achone na oyeche. Biblia nasema alimrarua. Oyecho simba. Akara yule fisi akaa. Adubu sadonjo. Baada ya kuingia. Akaorombo. Akachukua kondoo. Lao dubu. Akamkimbia. Mondego dubu. Akauwa yule fisi. Dubu nindo. Paka fisi akalala. Daudi biro. Daudi anakuja. Baba gikone ni ha. Babake anamwambia. Ili hapo gini. Kinaolia. Maoli wa Sauli lwenye. Walifuata Sauli kwenye vita. Kaucham. Chukua chakula. Kavalot. Chukua mboga. Dineo weteni. Enda uone ndugu zako. Sama Daudi donjoni eh. Waka Daudi anaingia hivi. Bora kathon moro uoko. Ndipo shida fulani akaitoa. Hapo tukuna mashaka. Ndipo thon majawuo. Tuko na jambo bana toka. Upaki esa hivi. Kata en thon tuo. Hata kama ni jambo. Mano toka jambo detre. Kama ni jambo. Mwe ichi ya dati ya dano wani. Anaja unatambea kumwe. Kato kao midekre. Nena chukua ugonjwa. Oye yeo. Kosa ye. Akshareka. Uleti Daudi. Amekueka chini. Yesu wapaku na hini. Wana sike sana. Upaki ya sahini. Wana sike sana. Leti kuri chie dhuka. Tetu tembea hapo. Iko uleti kodi. Uwaki mkuna. Uge. Hakuna. Uwankodi ya. Japani nasema. Amako ratego. Nimeshika mwenye nguvu. Ratego manyo chanda dalani ya mamako. Mwenye nguvu mbali kuna nisumuwa hapa. Ata ane kanyamu mamako nga tuniruka katana. Anamonyesha kama mbamba mbamba shika mutu. Chido kingamo warma nobo mgiro. Anatebena mlokole ya itemele. Namano ombu yu namane polo walo nereno. Mwenye mbivu alimtolea damu. Umake kisukari ule kuthi. Ame mshika sukari. Sukari umake ule kuthi. Sukari mshika mtulia. Kia niyo hido. Pengine inapanda. Kia niyo lor. Pengine nashuka. Angoma lore tangoma hido. Tungi maja chie. Tungi maja chie. Tungi maja chie. Angoma lore. Nini na pesa kwa kurai? Bwana sasa. Daudi ndoje kambi. Daudi ameingia kwenye kambi. Biro barua kibaba. Amekuja na fimbo na begi. Yesu kwa kurai. Yesu sasa. Wewe unataka goli at wewe. Na anapanda kupia tena anajua. Joey! Wewe! Joey! Go! Joey! Babu. Toka Saulo vitu Joey. Saulo yupo sikia Joey. Watamwe toli ngo. Anakimbia anatoka. Koni ngano racho. Anasema huyo ni mbaya. Bado kajali vitu. Siwezi ngoja. Hapo ni beringo. Kinaulia bwana kibia. Daudi ndoje kambi. Na Daudi akaingia kwenye kambi. Kutoka mama wewe unatonga. Anasema huyo ni nani ambaye anadia? Huyo anadia. Njoni ya. Na nauliza. Jeru ngata moto kidogo. Eleteni mtu apigane na sisi. Kolowa. Akitushinda. Wapo pedo wasiumbu. Tutakuwa watumwa wao. Tutakuwa lohu. Na tukiwashinda. Bado unawasumbua. Ninyi bado un. Winji kanyo bado unawasumbua. Bado ninyi ni watumwa wao. Samua choka mana. Wakati anasema hivi. Sasa yuko na Musa ni ya. Mungu ameambia Musa. Joshua. Joshua. Unge mama nuchungi hivi ndio kitu mabili nani. Hakuna mwenye anasimama mbele yako. Kaka na bado ki Musa. Jinsi ilivyokuwa na kaka bado bado ko. Ndio utakuwa na wewe. Ukanajua nginga. Sitakuacha kama. Mama mimi ukali wenye ni Jericho. Na ndio maana kama vita hii Jericho. To uonwa. Na baba yao. Sio nuru Jericho ndio uchi. Wakazunguka mara sita. Utuchie mara pili hiyo. Siku ya saba. Kafo ko vio oluore. Kabla aende kuizunguka. Kuna nonga tumuru mtu chume dogeti. Anaona mtu ameenda akasimama kwenye lango. Tukinje ni Jakorwa. Akamuuliza wewe wa upande. Usija sikwa. Mwenye duye. Ukoni ni apiro munda chunye niwe nitaka jadumo gada lwen marje koba. Akasema nimekuja. Hallelujah. Amen. Niwende manojo mo waro mugo. Vita bao walokole walikuwa na nyo wanigeja chun. Tulikuwa na msimimaji. Upaki sasa hivi. Makafoke wacha wacha moro. Kabla useme jambo fulani. Kachunge babu wakoko. Yule mwamete na usoni. Koneno re. Anaonekana. Kachu. Watching bado wa mara kwa mara. Yeso fakurai. Watimba wa maluka. Amen. Tunaye mkoneti juu hivi. Yesu paki. Yesu asifiwe. Ni unaenoja chuo. Eti anadame yule usonjo. Kwa hivyo Daudi alipoingia, akapata Goliathi ana the aki. The Philistine more. Wana wa Filistia wamefurahi. Wanaona wangi uwok. Wanasema kunayo mwenye nguvu fulani. Kanda joka ta koboringo. Amefanya wakina Yakobo wakatoa. Ndio pondo jogi ungeka. Wamejificha hawako hapa. Daudi ule more. Daudi akajitembezela. Mama. Mama, wewe uko kaa ukilimori, wacha kutembea pasipo kujichunguza. Yegimiti. Kwa sana. Daudi ulimore. Daudi alichunguza kitu anacho. Upendo. Akajiuliza. Toa aibu. Oh!
Mama warikoloto polo yudo bichkuat. Mlokole akishindwa, bingu amepata aibu. Mama warikolo. Mlokole akishindwa. Nyaka jumu warimegwengo yudo bichkuat. Hagi mlokole wa yu kineo amepata aibu. Nyasachuwa weyanyi. Mungu wetu ametukana. Mama war. Mlokole. Jowat wanga mama warinokolo. Wenzetu mlokole akishindwa. Polo yudo bichkuat manani. Bingu imepata aibu mbaya. Obiambo. Jioni. Mama warikote imote imoro. Mlokole akitenda jambo. Kwa yudo bichkuat. Tumepata aibu. Note mene amo. Atatendewa ni jalo mungu uliwichikuti kuwa mjo Israeli mwenye tatoa aibu kwa wana wa Israeli namo sababu ni gani jalo mafia nuni ukuteri yangu huyu mwenye anadhika ajatoa shetani ungeteko ana nguvu nomae alinya Yesu loe pulo Yesu alimshinda biguri uko loe pinyi akaja kumshinda hapa pia kende bao nikutana kwenye bao na usembe alimsemba kama ikigetwe akimnyang'anya silaha ya vita umai tuo akamnyang'anya ugonjwa wake dende akaingia kwake umai richo akamnyang'anya dhambi umako kindika akaweka na taji umai kumu akamnyang'anya mali onyonelo akakanyaga chini in na wewe in wewe in wewe notemne amo atatendewa nini to ngato wacho nia na mtu akasema niko tunomie nyaru bidi chiege eti mfalme atampatia bintiwe awe na mabara hiyo cha pili enu bidi kitu leo duduoto atakuwa na atakuwa huru kwa nyumba ya mfalme na mabara bek cha tatu enu bidi kimwando atakuwa na mali haleluya haleluya Yesu apakwe Yesu asifiwe sana wati baba malukama ndio niko leo juu kanye madwa somi hapo ndipo nataka kusoma taria apaka pili Samuel wa kwanza 17 Samuel wa kwanza radegareyo 32. Adole unyasai mangato bekelwe njowadwa. Nataka kueleza Mungu ambaye mtu Mungu ananiona vipi? Sasa nako moro manurado kocho kama. Mungu ambaye fulani aliyekutana na wenzetu. Sasa achi manirado. Mungu wako uliyekutana naye. Sasa achi mingeyo. Mungu wako ambaye unamtambua. Leo kiloko din. Hukubadilisha dhehebu. Ni uwidi rugi nyasai. Mliagizana na. Neno tijema note moja wadwa. Uliona kazi aliyotenda wenzetu. Ni nyasai note moni neno. Vitu Mungu alitenda. Nataka kuruhiwi will. Hata kama umesahau. Ni will ya will jowadwa. Kiti uone sawa wenzetu. Hapa nitie marucho gikmoko. Kuna hiyo kifutio kinafuta vitu. Yomo harinyone neno nyasai. Wala kolo waliona Mungu. Nyasai neno. Mungu wake huyo. Mora mora manuradoko. Vita yoyote kutana naye. Noloyo. Alikuwa na shinga. Ongelwe manoloe. Hakuna vita alikuwa na mshipa. Upaki ya sahinya. Yesu sifi sana. Na mwaru ongelwe maneloe. Mlokole kuna vita alikuwa na mshipa. Mwengine malonga mwaru munine pie. Vita ambaye na shinga mlokole paka lale kwa matibabu. Yake kupungu tui. Oh mwenye nguvu amefungwa kwanza. Daudi. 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 Upenjo to window with your dick. Akauliza akasikia maneno matatu. Satan. Shetani mami uji luoro ambaye anafanya watu wanakuwa waoga ndukumeli abgo wetini akaingia kwa Oliab na mandugu zake kwa nomera kamwambia ndugu yangu ulinua chiemu ushatuletea chakula dogrombe kiweyo rudi kondoo umewa kwa mimi singa imari kakicha tunajua jinsi ambao unajiwekea dogi rudi daudi daudi ungeu kimutingo najua nakobeba daingi kimitingo je unajua chenye umebeba vipo uwe ya uwe ya nini ambao unaongea ovyo ovyo mawichi ni tiketi liareni maneno yako umeweka nje yungi misiti ya sae chunyi hauna siri ya Mungu moyoni ningi mane yuno je unajua chenye ulipata ningi mitingo unajua chenye umebeba jawadwa wenzetu daudi ukochano he daudi hakusumbukana samuse huyo wakati aliongea yogo momera yogo ndugu yangu kau daudi uteri Sauli wakachukua daudi wakapeleka kwa Sauli haleluya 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 watimba watu malo kama tena mikereti juu hivi kwa samuteri Sauli alipopelekwa kwa Sauli angomo wacho diwor ni nini alisema paga perio pradegari 17:32 wacho niha inasema hivi kindo daudi noluo ni Saulo odoje kambi ameingia kambini Yesu paki bwana sifiwe kambi monoje ni kambi alikowasili kambi uluor kambi imeogopa kambi pondo kambi inajificha kambi olo kambi imeshindwa sasa kambi uringo Mungu wa kambi imepotea owe yo Israel ametoroka kaacha Israel Saulo dangni kitolwenye lwete Sauli analiza ni fine nini mkononi Eliabu gini ukulu wiki pinji kina Eliabu wameinamisha kichwa chini Filistia piedo wana Filistia wanaringa mbele yao kwa nini asante kinodhi kanye wanasema Mungu yao huyo wako wapi ni wanene pinywa tulimuona kwetu inalo Samson wakati wa Samson natiki morone nitie kulikuwa na mtu wao anaitwa Samson nani Mungu ni Samson alikuwa na kwa Samson. Yaani kichogo marakanina. Alikuwa na mfupa ya punda. Nonego kutujia lufugana. Aliwa na watu maelfu. Kabunu jogi ringowa. Leo wana tutoroka. Kasachi kiyo bayo ki. Mungu wao amewawacha. Daudi odonjo. Daudi
akawasili. Neno kagolia pokukigia, akaona Goliathi amebweka. Neno ungekumjwa mwar, hakuna tumaini kwa walokole. Mwar, walokole. Onego wagen polo. Inafaa tutegemee bingu. Mwar nulego wabedi kigeno. Walokole inafaa tuwe na tegemeo. Kata onge kimoro mabere penyini. Hata kama tuna mzuri kama wadi. Onego wageni ye polo. Walokole inafaa tutumaini bingu. Wakuone Jerusalem. Tuone Jerusalem. Wanojo wadwa. Koma iyo wenze. Chima kuriru wakubudu duolgeni. Siko maki na mwana duol watakaribishwa. Bala biro chafni. Koma itatingize. Malaika biro chungo jo wadwa. Malaika watasimamo wenze. Kikoni awa. Wanasema ole. Uyogo locho. Oh, yogo ameshinda. Neruru yogo vyo yuigiru wa. Pelekini yogo punzike na buwana. Malaika menyo kadala ler. Malaika wanaga kama boma ni mwana. Na minuru waki ni maler. Roma umevalishwa nguo nzuri. Niru waki. Unakaribishwa. Kikoni ben. Unapigiwa pizza. Kato ginajo lango manyo yombo. Unakaka mabiti wachelangara lishiro. Manyo yudo nejo Kenya goldi. Aliepatia medila kwa wana Kenya. Benjo Kenya nyoyuak. Wana Kenya pia walilia. Kabandera nye wigi. Kama bendera hiku juu ya. Yomo war. Wa lokole. Yu ni ben viyuak. Je mnajua pizza itapio. Yomo war manika. Wa lokole walio. Yu ya alo. Wa ubiri. Yige ni ben viyuak. Mnajua pizza italia. Kutabija italpigwa biguni. Kutiungi yoka mati donjo. Wakiangalia hivi ukigi. Kino barko ligichomo machi. Wao wanaenda motoni. Ini donjo. Wewe unaingia. Daudi o donjo. Daudi akaingia. Ulichunji kikinyosre. Akasema watu wasichoke. Hallelujah. Hallelujah. Opaki yesa inyo. Yesa spe sana. Ne. Hey. Kato uvuri nyopiro kivuonda. Hata uvuri likuja na mudanganyifu. Ocho. Kochi. Waka kasanya watu. Ukoni go back to God. Akawambia rudini kwa Mungu. Jalejo kia go back to God. Na unja juu kurudi kwa Mungu ni nini? Jaisi diye pekia. Manasi diye pia juu. Ayua grae mungi. Uyu muamba. Ayua grae mungi. Uyu mlokoli anajua. Yemi manuya uwangi. Yemi alifukuliwa mati. Kata kagi moro lalne. Hata kama kitu kinampotelea. Kukinyi kama iware. Na asubui kama leo na okope. Ukoni ya. Anasama hivi. Yemi lolu. Unashinda kuna vina vina. Tosane nini. Na sato vina kuona. Kikugili. Gambaru na tuli. Hibi ya chie. Unakuja nyuma. Kose yaani. Kama baru. Chalugi na waonge kodi. Ni kama tuko na wewe. Ne. Ona. Jo Israel. Wana wa Israel. Kidanga kidanga no mako. Wali anza kusumbuliwa. Kiyondu ko mako. Ele dini ya uoga wa kifu ili wa shika. Uma watoni ya. Biblia nasema. Chiu nyigi. Mio yao. Noa. Ilitoka. Nima manorasi kiyongi. Kwa makuna mwenye tawakoa. Daudi odonjo. Daudi akaingia. Kono Sauli onia. Kambia Sauli. Chunji kikinyosre. Yes. Mwoyo yako sichoke. Hallelujah. Hallelujah. Ulubadu luwenye mani. Kama ni vita inagani. Hata notu udegango. Hata kamili yafishwa nili. Hata kamili kansa. Hata kama ni saratani. Imata chie nemo loso. Chenye setandi ya metengeneza. Kupiru kudugu tundi. Hata nakuja na frisa nauti. Hata chie niyo lupiru makuduoni. Ama natuma na shika koya. Hey, dime nyegi masi ni mago pinika. Alafu inachunguliwa na mesu. Hilo donia. Na wanapata kwa. Mija chino donji stage ya mwen. Adio setana mefika katika stage ya mwen. Kwa hivi bedu ni utotoni. Wea pia umeka unangoja kifo cha. Ne. Ona. Newa yudu chie. Tulipata fufuo. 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 Newa yudu. Unasikia? Newa yudu chie. Tulipata fufuo. Ene mwone kujudu yungi. Yende watu anafaa kurudi kumora. Newa yudu chie. Tulipata fufuo. Sitori. Adizi maga Lazaro kia ngogo we. Ya Lazaro na kadhalika achana nayo. Udul kininika. Kina udul wako hapa. Baba umabudu ndiye kininika. Babangu mwana ndiye kwa. Uyiri kininika. Kina uyiri wako hapa. Yesu paki. Bwana sifiwe. Yesu faludo kininika. Askofu Rudo wako hapa. Isaya kininika. Kina Isaya wako hapa. Yoge. Amen. Amina. Doge doge uchiro jomoto. Sio watu walifufua wafu. Ah ah we Lazaro. Ah ah wachana Lazaro. Wewe nyaja hilo. Wacha na binti wale hivi. Kumi. Rudi kwako. Na lumachunyi nonu wa molera. Wakati mwa wako lipata nuru. Jomo haru chiru jomoto. Walokole walifuwa wafu. Dongi chiru mamoto. Kama. Sinifuwa Amen. Ata so paki. Wena sifiwe. Upaki yesa hini. Wena sifiwe sana. Ne. Ona. Achiru mamoto. Nilifufuwa mwa. Weme na manya wa chocha. Ata na yule wa bahari ya mani. Oyo. Siyo. Okumano kende. Siyo peke yake. Chiru moro. Siku igine. Neandi puodo. Nilikuwa naenda shambani. Atimu beti. Nimebeba panga. Adi beti puodo. Neandi kufieka shambani. Kwa mama morogi chwore. Na mama mwenye na bibi ya. Mama na mwanya tika. Ameweka mtoto hapo kwenye beka. Oyu wak. Analia. Waka juwa kamoro ni kojoro. Ametoko mganga fulana hitu wa ujoro. Na fiopa iliweta juwa kako
timore yao nini metereka wenzetu ninyi tena ni upoge kaduga mako joro ati huyo mtoto wangu amekufa kwa mganga ojoro yeso paki yeso asifiwe upaki yeso yeso asifiwe tokimoro uwe ukoda na kitu ikaniongelesha unania ikaniambia ninyi tena ngima patia huyu mtoto uzima toka tukona nia na mtu ananiambia ndajua grau maduru ninyi walokole mnajiokelea moreti duati mwana sasa isipotendeka utafanya nini ochirimoro maka na ujasiri fulani ukanikuta duol nikaambia duol nikao nyatigo okay. Nikachukua mtoto bega lwako karibu nikaeka hivi toka kama unasai nilipoomba Mungu na sauti ukuchunya te Mungu akaregesha uhai odwako aliregesha echo ngano ni manywanda echo kanyamuka cha manywanda ako pale manywanda sasa ni kinyitinda bilio sasa yako na watoto wao ndio chien walokola walipata ufufuo ngo sababu gani kansa tamo saratani ni nini sukari tamo sukari ni nini high blood pressure tamo high blood pressure ni nini utiano inabia utiano inabiki Kachuji ngima ina mama. Kama mwako ni hai ni nini? Nakuliza. Ona. Ne. Ona. Ile mugiri. Ukijaribu kwenda akajua kama rauli haimari hii. Wacha hiki leo ya kwenda ovyo. Ile mugiri. Umechunguza kitu chako. Kata tamo. Saratani ni nini? Ukona ngoja wa Kenya sai. Sina uwa wenye wajui Mungu. Ngoja tano wa Kenya sai. Sina uwa ugonze bao jui Mungu. Ngoja ngenya sache ngi. Hao watu wanajua Mungu yao. Sasa joka Yakobo yai. Mungu akina Yakobo. Ngoja ngenya sache ngi. Wanajua Mungu yao hao. Alimjua na ndugidubu alikutana na fisi hayo alishinda ukonia akasema chali ukute rinyango huyo hajatahiriwa tuo mgonjwa ni mali ya chie ni ya shetani muria mabadu chwati Yesu ile vitapo ya Yesu mama wachonea agano yasema no kau tuchewa te alichukua magonjwa yetu yote Yesu paki Yesu asifiwe muria mabadu chwati goa ili tuponya chundi Moyo wako kikinyosore. Isichoke. Ndungchunyo senyosore. Si moyo wako umechoka. Geno manyu ingoere. Tumaini ulikuwa nayo imeenda wapi? Mama, mama, geno manyu ingoere. Tumaini ulikuwa nayo iko wapi? Mama, mama wari mpongera malaria. Si ulikuwa mama mlokole amejazwa na Roho Mtakatifu. Kodwa nyu ultimanyo ne nyamrerwa. Akitaka kuzana tafutiwa mkungwaji. Imanyo ne dayo. Anatafuta yule nyanya. Madingwe do yat kibuya ambaye anaenda kutafuta dawa za kienyeji. Nimeshangazwa. Yawa. Hey, kionya sai. Watu wa Mungu. Ne. Ona, jumuaro negolokre. Walokole wanafaku. Adira, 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 adira kokumiriambo. Ukweli kabisa bila uongo. Teber kama maji chunywa. Ingekuwa vizuri tukati kauli moyo. Chunyi ngima. Kama moyo hii hai. Sama Daudi vile. Wakati Daudi anaenda vitani. Chunyi ngima. Moyo wake uko hai. Kimoro poko gae. Kitu haijamguza. Chunji kikinyosre. Mioyo za watu isiyeke Jafilistiani. Sababu mune inaonest ambaye mwana. Aha. Aha. Jati chini. Watu. Amidu. Endo Daudi nolo ni Saulo chunji kikinyosre. Aha. Aha. Ah. Chunji kikinyosre ni kichijalo. Aha. Jati chini nodi ke Jafilistiani. Aha. Saulo no watu ni Daudi. Eh. In Okdak inyaldi kum ja Filistiani. Nango. Mariki dukode. Nango. In mana wuwi moa. Kendo. Noen usebiru ja kinu nyaka atinne. Aha. Ni Daudi no wati ni Saulo. Eh. Ja titi noi lo kwa loro mbuo mare. Eh. Kendo kasi buo. No biru. Kamano. Kata dubu. Aha. No kao nyarombo. Aha. Ekwet. Kamano. Anto. Nala ogo. Magoyogo. Kino nare sobo e doge. Kamano. Kino na muomora. No muomori kuma. Na makogo. Giye tike. Na goe manegi. Maki. Shikilia. Opaki Yesu. Wana sifiwe. Yesu opaki. Yesu sifiwe. Opaki Yesu. Yesu sifiwe. Saulu kelo aja. Saulu ameleta aja. Sabu kelo aja no. Wakati analeta aja. Uja Israeli. Yeni mwana Israeli. Nyasaye ubide gimo. Munga mpaka na mafuta. Samuel emuwire. Samuel ndiye akampaka. Kendo kone niya. Tena namwambia. Muwire ni. Sasa umepakwa. Riembuge ndini. Kama. Hebu shina mataifa. Saulo mariembo na atajuoke. Saulo alifukuza hadi waganga. Majuoke na Israel. Paka waganga wakatoka Israel. Kwa nuri ya majuoke. Walokole walifukuza waganga. Niki riembuge kumako. Walifukuza vitu. Mwa. Paka vikatoka. Tokongi yu Daudi. Na akiangalia Daudi. Kone nyo mera inia. Akamedu gangu natoka. Ingana ngama tinmoa. Wetu ni mutu.
mtu mdogo bali toka. Chalo. Yule nocha konwenya chon. Alianza vita tangu zamani. Nita chie nocha konwenya chon. Eti shetani alianza vita zamani. Nikoro cha chie nuloi. Sasa sasa nimekushinda. Yesu pakuraini. Yesu asifiwe sana. Chomo harbe makoni. Walokola tia no watu wanyasae time dokario. Yakobo wenzetu Mungu sikuwa. Wenye ngenga ka. Wacha kupuuza. Watu wajiti uondore. Wenzetu wote wanajidanganya. Nyasae medokario. Mungu anasaidia. Huyu hivi mboke ni manye gario. Sasa wapi anaenda kutafuta ya pili? Saul na Selal. Sauli ashapotea. Nyasae weye. Mungu ameachana naye. Ona Daudi. Na anaambia Daudi, "Itin, wewe ni mdogo. Wewe nauri, wacha kuchekelea. Alinoa aliwenya ndene. Huyo ashapiga vita tangu zamani. Afanye ujomo wao. Na wauliza walokole. Na luma chunyi nono angole. Wakati moyo wako ulipata nuru. Achie mane mane chunge nyimi. Shetani gani alikuwa anasimama mbele yako? Enda achie mane. Ni pepo gani? Tunge ni fun. Silikuwa mjasiri. Tunge ni jachir. Silikuwa mjasiri. Ni chungu na ukumaine dala ulisimamisha hadi mroge bali kuna roga pao ni gola juo kaka ulitoa waganga ije chunyi na ler moyo wako ulikuwa safi yani vitu ni ngato tu niposikia mtu ni mgonjwa ili jidilemoni niko nakimbia na kumwona nasachi nengima Mungu wako alikuwa hai nasachi nendia tia Mungu wako alikuwa anafanya kazi ndio tilinga linga anatenda kazi kutulia hiyo inalinga linga anafanya kazi kwa nyamaza wewe acha ne yeye akamwambia era hiyo kinyal yakoma wewe uweza Daudi paro nyasai Daudi akakumbuka Mungu ni na kwa jamani akasema tulikuwa tunachunga kwero bubu no biro kisibuor sisi pamoja na simba wakaja kama yogirombo niliwanyanganya kondoo kama wantie godini mahali tuko na wewe tunge ni neno la tairo si uliona dhahiri kimayo cha chien ukinyanganya shetani ni manenja aluo mtoto ambaye alikuwa na jamii kimae ulimnyanganya kimae tuopa marmoro ulimnyanganya kifo ya kubidi ani yuko nikilia ba ulilia kimae ulimnyanganya na nono ni twon wakati ulikuwa jabali na nguvu. Jawadwa, wenzetu. Safari ya nyasachwa. Wacha nikumbuke Mungu wetu. Afikanye. Imeenda wapi? Uyer, uyer. Nyasaye afikanye. Mungu ameenda wapi? Afanye ni avura. Nakuuliza babangu. Mabudu ndiye ambaye ni mwana wa Odia. Nyasachwa afikanye. Mungu wetu ameenda wapi? Wayudu vichukua nango. Tumepata aibu kwa nini? Daudi yuko na Saulo. Daudi akamwambia Sauli, "Ni wewe chanduri." Acha kuzumbukana. Na mwana wewe chanduri. Lokora zumbukane. Mani mana chunyi. Tafuta moyo wa chunyi. Machuni, tafuta moyo wako. Wengi ukichanga. Wacha kuzoea shida. Hey, adilo usiri. Jitengeneze. Loni leo ni miru wako. Toa nguo bomba. Loni gi, vitoe. Loni nanga miru wako no. Toa hiyo nguo bomba. Ngo. Kwa nini? Na yaka TV kode leo chokololo wewe. Ole nena vitana shida. Ole ngolwe. Inakimbia vita. Ole ngolwe. Inakimbia vita. Yesu pakrain. Yesu asifiwe sana. Ya Filistini. Huyu mwana Filistia kikinyosa rene. Usichoke. Tatichidhi kedo kode. Mjakazi wako atapigana naye. Yesu apakule. Yesu asifiwe sana. Jowadwa wenzetu. Baba wa. Babangu. Erenga manu nyispin yo majiloa. Ni nani ataambia njia ya kufuata? Ere Kalebu ulije fune. Wapi Kalebu mwana wa Yefune? Jowadwa Kalebu. Wapi Kalebu? Ududu ere Kalebu ulije fune. Mwana wa dulu wapi Kalebu mwana wa Yefune? Kalebu na upie yuji. Kalebu alituliza watu. Uko ni Jowadwa. Kasema wenzetu. Kana sai morgo dwa. Kama Mungu akaro Mungu Mungu alikutafuta. Mama manya sai. Mama tafuta Mungu. Mungu manya sai. Kwanza tafuta Mungu. Nakoni. Nakwambia. Bona. Nyasaye manukele wakamanyo. Mungu mali nileta hapa kutafuta. Mama mimi faith. Mamangu mama faith. Kwa manya sai. Tutafute Mungu. Mungu diko dienwe. Ili aende nawe kwenye mishi. Tuchiende madala kibabu wa majack. Mapepo ya kina babangu Jack. Onge kama ni iko ge. Hakuna mali uliwazika. Ili aende juchiende. Wapi mkaburi? Ni nani amezika pepo?